Abraham. Kwa majina ninaitwa Lightness Elkana Sausi, ni mwanafunzi wa Juhudi Sekondari, pia ni coach wa Juhudi Sekondari. Tupo hapa kwa ajili ya high school tournament ambayo tulizindua jana. Tupo hapa kuzindua high school basketball tournament. High school basketball tournament ni mashindano ya siku tatu yatakayoshirikisha shule bora za sekondari zinazotoka Dar es Salaam zilizofanya vizuri kwenye UMISETA. Shindano hili linaratibiwa na mwigizaji kutoka tasnia ya filamu Mkwami kama sehemu ya majukumu yake ambayo ni uwezeshaji wa vijana. Wameendelea katika hatua za makundi. Tournament kwa siku ya leo ilikuwa nzuri sana. Watoto wamecheza, wameenjoy na wameonesha vipaji vyao. Tournament kwa siku ya leo ilikuwa ni hatua ya makundi kwa ajili ya kuchagua timu 4 kati ya timu 8 ambazo zitacheza semifinal kesho. Watoto wamecheza, tumepata timu 4 ambazo zitacheza kesho kwa ajili pia kutafuta timu 2 ambazo zitaenda finali. Kwa upande wa wavulana pia kwa wasichana timu 2 ambazo zitaenda finali. Tunatarajia tournament kadri siku zinavyozidi kwenda itazidi kuwa nzuri. Tunawakaribisha watu wote mje kutazama vipaji vya watoto, jinsi watoto wanapocheza. Karibuni kwa sababu basketball is enjoyable game. Tunawakaribisha sana.